Wamechangamka sasa turudi kwa program au sio tena safi sana jambo mazetu ni kuona kompe mbili hapa kompe ya kubanjuka tulikuwa na group 70 na kwa hiyo 70 tulikuwa group 3 na pia tulikuwa na kompe ama DJ na kuna boy fulani mnaoma sana kutoka hizi mtatu zenu za baba ndo aliwini kitu kwa hivyo leo tungependa wazae wewe wazito kaene pale kando kidogo tuoneshe vile kulienda jana Tulikuwa na group ili kuja number 3, si ndio Ezra? Number 3. Group number 3. Kulikuwa na group all the way from Rongai. Wanaitwa Christ Soldiers. Twende guys. Vidole. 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 Number 2 all the way from my jungle make some noise for Shaker okay sex in a yes my jungle we are up your back it is please ready bakas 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 is under the mama bakas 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 is under the mama bakas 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 is under the mama bakas slap up your back is on the mama bakas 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 is under the mama bakas bakas is under the mama bakas I want to shake as all the rest of my jungle. I want to in position number one to the Kwanawale Watoi.